ilitokea hata mfungwe mmoja kutoka kwa nani, kwa mpungwe, kwa mpungwe wao kwa kutafsiria mmoja mmoja ni Mungu hapana. Mbona wapenjeni wote wanaisha kufuwe mmoja ni Mungu kumwea mwitaki ya saa sito nataka juu tuko na hamu ya ile ile chama yetu ya saa hiyo kama unapeli kufanyi Mungu kusimamisha ile chama nikasimamisha ile chama nikapaa renu siku hii le 15 mwezi wa mnani mwezi wa mnane ndiyo kisha bamambo bakaniongezea hapa tuko tunafanya hapa tunafanya bunchi sasa kitambulisho kietu kiko wapi sasa hapana hivi tunafanya kwa hivi nilione umati wa watu ndio utanipatia nguvu ya nifike kule nikaombe kile kitambulisho pole sana ndio hivi leo bana nisukuma tena paka uende paka uende sitabakia na mimi nakwenda nani alikupatia address hapo address kartasi yangu ni kwa ulisomea ku kartasi address niko nayo ya nipe pole sana okay hii address yenyewe ndio unafuata sasa mpaka unaanza kufika nika hapa nikapotea ndio nikakwenda kuuliza huko nyuma ndio akani address sasa hapa ile nyumba ya bere ile ndio uende pale sasa tuseme unanijua kwanza mimi hapa au unijua hata au yani unaga hata tumari ya kwanza kwa dada wewe na mimi hata jina langu unijua hata jina mimi ulitia umoja ni nguvu kule kwa kile ndio pole sana mimi ndio bwana Nata mujisho niko coordinateur wa association umoja ni ni association ilianza na ingénieur Yves Mbulu sio na wewe bila bala kwa kwa ndio mwalianza na waza inabidi tupate muda ya kukuya sasa pale kusudi tuongee pamoja na ba membre wenye biko pale. Unasema ni kuingia kwa mzee Tumbwe, kwa chef Tumbwe. Unapia kwa chef Tumbwe. Unavuka koki. Unavuka koki. Ni kilomita ngapi na hapo? Tumbwe na kule kuko ni 5 km. Kwa 5 km. Kwa Tumbwe na pale.